Sasa huu nyama unaanzia hapo, tunapata hawa marafiki wanne ambao ni Mark, Willy, Mickey na Den. Yaani hawa walikuwa ni wachezaji rugby na walikuwa wameamua waje waspendi weekend yao huku baharini. So walikuwa wamerauka usiku wa saa 10 ili jua linapochomoza, yani kutakapopambazuka, wakawa wameanza safari yao ya kufanya uvuvi. Yaani walikuwa wameamua tu waje waspendi na wale bata tu kwenye bahari, lakini bila kujua kuwa hiyo safari ambayo walikuwa wamepanga ilikuwa ni safari ya kifo. Yaani ilikuwa inaenda kumbana na kifo. Je, watakumbana vipi na kifo? Ama itatokea nini? So maswali yote utayapata hapo kwenye movie. So ningependa usubscribe na kutia notification bell ili wa kwanza kupata kila nyama nitakapopost. Hasa before anze safari, kuna rafiki mmoja ambaye anaitwa Willy aliopatia mifuko ambayo ni waterproof, akaambiwa wazime simu zao na wasitie ndani ili zisije zikapata kuafektika wakiwa wako huko baharini. Haya, lakini walikuwa wamefanya kosa moja kubwa sana. Tutakuja kujua kwa nini nimekwambia ni kosa kubwa huko mbele. Hasa walipokuwa wamefika huko maskani wanafanya mambo ya uvuvi, huku nyumbani kuna taarifa ya breaking news ambayo ilikuwa inatangazwa kuhusu mchafuko wa bahari ambao utatokea muda ambao si mrefu. So watu walikuwa wameonywa kabisa vikali wasiende baharini kufanya kazi ya uvuvi. Sasa mamake Willy alipompigia mtoto wake ile ampe hizo habari, kama venye alikuwa amepanga kule, alikuwa ameamua azime simu ili wasisumbuliwe. Haya, akabidi amwachie ujumbe wa voicemail. Hao basi wakawa wanaendelea kuvua huku bana, wanapiga stories hapa na pale. So naelewa tena wanaume wakiwa bana wamepatana, story haziishi. Yaani kila mmoja atakuwa tu anaongea yake. Haya, lakini walipokuwa wanaendelea na uvuvi huku wakiendelea kusongea ndani zaidi, kuna mwamba ambaye anaitwa Mickey. Huyu jamaa bana alikuwa anasikia kama homa. Mida ilikuwa ni saa 4 asubuhi hapa. Sasa wakabeba nao, usijali, acha sisi tuzunge kidogo alafu tutarudi tu sasa hivi. Ikifika by saa 9 tutakuwa tusharudi. Kwa hiyo usijali. Haya, wakasonga hapa mpaka wakafika maskani kwingine hapa mida ambayo ilikuwa ni ya saa 6 mchana. Wakawa wanaendelea kuvua tu hapa huko, wanapiga stories hapa na pale. Haya, lakini wakarusha, kuna chuma fulani wao kwenye boti wakinarushwa ndani ya maji ili kihuko chini, ili boti lisiweze kuimbishwa na maji ama kupelekwa na mawimbi. Lakini hicho chao after kwa wamekirusha kilikuwa kimeenda huko ndani, afu kikashika mizizi ya ambao inapatikana huko chini ya bahari. Na walipokuwa wamejaribu kuvuta ile kamba ili iachiliane na hicho chuma na waendelee na safari, ilishindikana. Wakajaribu kupeleka ile boti kwa ili livutile kamba pia iachiliane na huko chini, lakini ikashindikana. Waliendelea na ule mchezo wa kuvutile kamba, lakini wakawa wanafanya makosa zaidi, maana after wameendelea kuvuta ile kamba kwa muda mrefu, ilipelekea paka ile boti lao likapinduka na likawa upside down, na watu wakajikuta ndani ya maji, ambao basi ilikuwa ni noma zaidi sana. Kila mmoja bana alikuwa roho kwa mkononi. Ni wachezaji rugby lakini pia wanaogopa kufa bana. Hakuna mtu ambaye ni shujaa mbele ya kifo, si mnaelewa tena. Sasa after ile boti limepinduka, kila mmoja alikuwa yuko salama. So kila mmoja alikuwa anamuita mwenzake kuhakikisha kwa yuko salama, na after pale walipojua kwa watu wako salama, wakajivuta paka hapa karibu na hii boti yao. So after wamefika pale wote kwenye ile boti, wakasema tunabidi tutafute namna tukate hii kamba, maana hii kamba itasababisha hili boti lizame chini, na likizama sisi ndo tutakufa hapa. Kwa basi inabidi tufanye hivyo. Hasa after pale wameagree kwa wanatakiwa wakate ile kamba, hakukuwa na kisu bana. So ikabidi mmoja wao azame paka kule chini akavute kama bati fulani, na wakaja wakakata ile kamba. Lakini after wamekata ile kamba, wakabado wanajiuliza sasa tutafanyaje ili turegeshe ile boti kwa usawa wake. Lakini bado walikosa jibu. So wako pale hawajui wafanye nini. Ile bado wakawa wanafikiria pale. Kuna mmoja alikuwa amejitolea ende kule ndani na akachukue zile koti ambazo zitawasaidia kutokana na hii baridi, maana baridi ingewaua. Na wakawa wamejaribu kupigia simu ili waombe msaada, lakini kule hakukuwa na mtandao. Yaani
no signal, mpaka emergency call ilikuwa haingii kule. Wakawa wamekaa pale huku wasiwasi unazidi kuwajaa, hawajui watafanya nini. Hasa wakawa bado wametulia pale. Kwa bahati nzuri waliona kuna mwanga fulani hafifu ambao ulikuwa unatokea pande za huko kando, ambako walikuwa wamekaa kwenye ile boti lao kwa upande wa juu. Hasa after muona ule mwanga wamba wakawa basi wanafurahi, yani matumaini ilikuwa yameanza kuwarudi, wakajua basi kabisa tunaweza tukapata msaada. So wakawa wameasha ile kama light fulani ili kuwashauri wale ambao wanapita kule kuna watu wanaomba msaada. Lakini mbali na kuasha vile ule mwanga, lakini wale watu bana wakapita bana, hata hawakuwashughulikia. Iliwauma kinoma noma. Hapa ndo kuna dirisha ule msemo kuwa siku ya nyani kufa miti yote utoleza. Ndo hivi sasa, yaani hata kama msaada utakuwa karibu, lakini bado utakosa. Wamba alikuwa amechoka bana, kila mmoja alikuwa mbosokani hapa, yani hana power kabisa, shaishiwa kila mmoja bana, ashanongonyea bana. Sasa tunatupuku kwa mke wa Willy, ilikuwa amepigia mama Deni ili amuulize kama Deni anapatikana nyumbani, lakini yeye akasema pia hayuko, alienda huko kwa ufuo, na hiyo habari yenyewe imetangazwa, sijui hata itakuwaje. Huku tunatupuku ambako walikuwa wameacha gari lao, tunapata kuna maafisa ambao walikuwa wanakuja, wakashangaa kuna gari alafu kwenye hilo gari hawako. So wakawa washatoa taarifa kuwa kuna gari fulani ambalo limeonekana huko. Kama jamaa wakawa bado wanaendelea kung'ang'ana, wasima wimbi alikuwa yameongezeka na yakawa bana yanazidi kuwa makubwa sana, ambayo ilitokea kupelekea mmoja wao akapotea mle baharini bana. So wakawa wamebakia watatu, yani wasiwasi ulikuwa umezidi kuwaingia, hawajui watafanyaje. Yani ulikuwa wamenyong'onyea kinoma. Kama unapata ule mziki ambao ulipigwa na Mbosso ile Hodari, nalegea, wamba alikuwa amelegea mwanzo. Huyo hapa Miki ambaye alikuwa ni mgonjwa, alikuwa amelegea kinoma noma. Hapa hata kama ulikuwa ni kafiri lazima utamkumbuka tu Mungu, maana kwa hii hali ambayo alikuwa anapitia wamba, hapana, ilikuwa hali nyingine ambayo ni mbaya sana. Wakawa bado wanatulia, wimbi lingine likaja likawafirimba ulembe wote ndani ya maji bana. Ilikuwa mbaya sana yani. Na after ile wimbi kuwapiga na kwa wamepotelea ndani ya maji hapa, wengine pia wakawa washapotea. Nacheka kama mazuri, lakini nasikitisha sana. Hapa kama ikitokea kuna mtu atabaki akiwa mzima, basi anafaa awe pasta ama ustadi, mtu yote ambaye atakuwa anashiriki ibada kila wakati, maana walikuwa kwenye hatari nyingine kubwa ambayo yani mtu kuponea ilikuwa ni ngumu sana. Yale mawimbi makali yaliendelea kuwasambaratisha bana, wakawa wamebaki tu wawili bana. Hii inaumiza sana. Huyu mwamba ambaye basi alikuwa ni Maki akamwambia, kama utafanikiwa kutoka hapo kwa salama, kuna hii ringi utampelekea mtoto wangu ambaye alikuwa nimemnunulia na sikufanikiwa tena kumuona. So utafanya hivyo. Alikuwa anaongea huko machozi yakimdondoka bana. Hii inaumiza sana. So baada ya muda yakashachukuliwa na mawimbi, mwamba alikuwa mbaki peke yake. Yani haamini bana, kama marafiki wake wote ambao alikuwa ngule nao waspendi wote wamepotelea kwenye ile bahari. Jamaa alipiga kelele za maumivu, hakujua afanye nini. Yeye akaamua basi pia acha jirushe ndani ya maji afi tu kama wenzake. Lakini ile anataka kujirusha akakumbuka kauli ya babake akiwa anamwambia usiwahi kata tamaa hata kidogo. So ile kauli angalau ilimpa moyo, lakini hakuwa na matumaini yote ya kuwa kwamba atapona. So jamaa aliendelea kulala tu pale hadi kuna boti fulani la usaidizi ambao walikuwa wanakuja angalia kama watapata mtu ambaye alikuwa walipewa taarifa na yule mwamba ambaye alikuwa ameona zile gari. Paka mwamba ile anafungua macho pale akaona kama ndege, lakini hakuwa anaamini, alikuwa anaona watu bado ni ndoto. Lakini mwamba ndo kasha kuja kuolewa na akachukuliwa na akapelekwa kwa ndege na akaulizwa jina lake nani, ndio jamaa akasema mimi naitwa Miki. Ndo bibi yake akapigwa simu akafurahi, lakini zile familia zingine zilikuwa bado zinangoja simu za wapendwa wao, lakini ndio hivyo wengine wakawa washafariki. Inaumiza sana. So mwamba akawa saidiwa na hapo kwa mwisho unyama. Lakini mwamba alisema hata waisahau marafiki zake wote na hata waijaribu tena kukaribia bahari hata iwe nini. So
Jamaa bana akawa ameshajifunza, na imani hata wewe pia umejifunza yani. Iwapo unaenda mahali ambapo unahofia pengine panaweza kuhatarisha, hata kama pia hapata kuhatarisha, lakini utoe taarifa. Na hata kama hutatoa taarifa, simu iwe kifaa chako muhimu ambacho kitakuwa kiko readily available na kitakuwa kiko silent, ambacho ndio kitakuwa kinaweza kukupatia msaada. So goodbye. Kitu muhimu sasa kusubscribe na kutana na notification bell ili wa kwanza kupata kila unyama nitakapopost. Mpaka wakati mwingine, goodbye. Mimi naitwa Mr. Now na ni Mr. Now Recap TZ. I need somebody to